Mivango za Gen Z. Nakafiti? Cess, I want you to do my makeup. Do your magic. Okay. Unajua? Unika hizo nguo zako za teachers zitakufaa better kushinda hizo vitu zimeva. Romi zunguko na wasana telka hii. Na ndio ni 15. I have to change my style. No, baby girl. Trish, I'm some of the five lies of love. Gladly. Hey, man. Hakuna mtu ufanya ni feel vile ufanya ni feel. Alisema hiyo. Nitakuchunga milele. Wakusema hiyo. Oh, sijali atasema. 2, 3. Na kujali wewe pekee. Alisema, anandijali, lakini simi peke yangu. I'm loving this fortress. Wewe ni rafiki wangu wa dhati. Sisi siyo rafiki. Sisi ni lovers. Oh, baby girl. Trish, the last one. Unapendeza, ata uvae ni. Enough! Mkona wivu sana. Ama nijua mna bahati ya mapenzi. Oh.